Amumbe either etuke constituency yara gruta constituency keringa lwe na daraka na che daraka chi yara geru nuntu utimbo kulikana gamba ngombi riomo ni tofauti na kokongi takadwa na municipality nathi tuga kinyamora county nituke county and quarter ikadwa na nathi lazima turundi tena either tokare na MCA wenu na MP wenu tochoke tumenye gamba ngombe titababa ange ibaraje kwa kauli moja kwa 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 vyovyote vile bakinyaba kinyite ya ntubwali matikoni gonto na gamba ngombe utongori omwe ataria wega muno enda kuga mudharaka enau ekwage na tinde watu ila tugintuke mwe kwa huo na mudharaka kwe chuka alio dharaka nithi ne comfortable na imu iganile hebu ona mochuko olwe dharaka alio dharaka ki liutu tigende kuganua mtu nazi kuari ati alia kaloboko nontu egoro nenda kuile mwishimu wa mwa uga ile wakueta wa uga ntu machoke kwa dharaka onto nolantuli ila mwonte mwenia kuti mtu ulikulea atepati kwekwale ali dharaka nithi ulegwale mwa dharaka ulegwale mwa mara ulegwale mwa chuka igamba ngombe te kwa lirimene tutikaganue uti mtakane iretwa nara kwekwale ituke nete mwono kwekwe tole atore igamba ngombe na dharaka ilu ili marginalize iti marginalize itwe na ichuka kani mara idhirikari ya Kenya ntema kuga nke aliri ya dharaka nke aliri ya gamba ngombe ona kuba nengerwe equalization fund yere kwa endekanda pachoke ba nengerwe hardship allowance na mbecha chingiri kwa yano nara kwa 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 na vena na kumagu ito uke hivyo tuka nane ni tuinde lakini tuwe kaunti ya dharaka nivi e gamba ngombe nene bomba ilaiti na nenguenda kwete kiyo kwa kukira tonkiuga ni matezwe na wadho mtu watezwe aleke paleke wana mama ande mwireni magayakalandhi na luto maruwa madhato kairi na kutuwa siya waka olira kukutio tutekatire tukeno kato kibetania na monde ni alata na ni antumamwe na monde madhato 2027 monde kukaisira marizi hikari ni monde madhato